Okay, which Bible verse do you know? Ya Kiswahili? Najua Yohana, Yohana 16:4. You sure? Inasemaje? Yohana 3:16. Okay, this is a Kenyan pastor trying to kill time. Yohana 3:16 inasemaje? Kwa jinsi. Ngoja. Yo inasemaje? Kwa jinsi. Kwa jinsi. Kwa nini? Kwa jinsi. Nini? Kwa jinsi. Jinsi gani? Kwa jinsi Mungu. Mungu. Nani? Mungu. Nani? Mungu. Ni mama yako? Hapana. Ni baba yako? Hapana. Ni ndugu yako? Hapana. Ni bese yako? Hapana. Ni jirani yako? Hapana pastor. Ni nani? Kwa jinsi Mungu alivyo upenda. Ngoja, alifanya nini? Alivyo upenda. Aliukataa? Hapana. Aliutusi? Hapana. Aliuachilia? Hapana. Aliupaka mate? Hapana. Alifanya nini? Aliupenda. Aliupenda nini? Kwa jinsi Mungu alivyo upenda ulimwengu. Alipenda nini? Ulimwengu. Mungu yako? Hapana. Ni ng'ombe yako? Hapana. Ni bibi yako? Hapana basi. Ni mama yako? Hapana babi. Ni nyanya yako? Hapana.